Yes, karibu tena. Ni Afande Nyaps. Nataka kuwaonyesha wale wenye wajei shika keyboard for beginners. Kama we ni yani aujuani nambo na keyboard, I wanna show you how to make moves basic. Hata mimi nilifunzwa hivyo venye tulianzanga, so you can watch then subscribe. Thank you. Yaani hii ni ile simbo tu yenye tunatumianga. Kianza kujifunza keyboard kuna ile basic. So this basic ni inakwanga hii tunajifunzanga hii ni ya F sharp. So kuna wengine unaweza pata na kujifunza hiyo ma key zingine kama C, D. So mostly huku Kenya huwa tunatumia hii F sharp. So hii ndio basic ya F sharp. Ukijua hiyo kimaster hii F sharp, hiyo basic from there tarani vitu zingine. Yani ni alafu pande ya base inakuanga ni moja moja, one one. Thank you for watching. Just subscribe. Ukingojea for the next video to come. Thank you.